Sakata ya mbolea gushi ambayo imeshangaza nchi nzima katika wiki chache zilizopita sasa imechukua mkondo mpya, na kama anavyopasua Mbarika mwanahabari wetu Brian Mushiri, ni kwamba huenda kampuni zingine zilizosambaza kiwango kikubwa zaidi ya mbolea hiyo bado hazijatajwa na zinapata ulinzi kutoka kwa mabonyenye serikalini. Imeng'amuliwa kwamba kuna kampuni ambazo zilijihusisha kikamilifu katika sakata ya mbolea gushi nchini na bado hazijatajwa katika sakata hiyo kutokana na uhusiano wao na wakuu serikalini. Kampuni inayomilikiwa na Collins Kipchumba Ngetich, kakake mbunge wa Aldai Marian Keitany, ni moja ya kampuni ndani ya ushirikiano ambao umefanya serikali kufunga shughuli za kampuni ya Kell Chemicals ambayo makao yake yako mjini Thika. NTV imeng'amua kwamba kampuni ya MEMS Distributors Limited, ambapo Ngetich ni mwanahisa mkuu, ilitoa zabuni ya ufanisi kwa ajili ya usambazaji wa mbolea pamoja na Kell Chemicals katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2023-2024. Ijapo uhusiano kati ya waziri wa kilimo Mithika Linturi na mbunge huyo wa Aldai Marian Keitany uliingia doa, maswali yameibuka katika mbarika hii mpya ya miliki wa kampuni ya MEMS Distributors. Kesi ya talaka yao ilitupiliwa mbali na koti mwaka 2021 baada ya mahakama ya juu kuamua kwamba Linturi alikuwa ameoa mwanamke mwingine kisheria. Katika njia ya ujumbe mfupi, Keitany alisisitiza kwamba hana uhusiano wowote na MEMS Distributors ama biashara yoyote na serikali, na haswa kandarasi za kiserikali. Isitoshe, Keitany ambaye huketi katika kamati ya uwekezaji wa umma katika bunge la kitaifa alisema kwamba hana tashwishi yoyote kumchunguza kaka yake iwapo ataletwa mbele yao. Tulimtaka waziri Linturi kutoa kauli ya kujieleza au kujitetea, ila Linturi hakupokea simu zetu kwa nambari yake ya rununu inayojulikana. Pia hakujibu ujumbe wetu mfupi hadi wakati wa kwenda hewani. Ngetich naye alipokea simu yetu, lakini akaomba muda wa masaa mawili akisema hakuwa katika maeneo mwafaka ya kuzungumza nasi. Baada ya muda huo hajachukua simu wala kujibu ujumbe wetu hadi kufikia sasa. Hati ambazo Linturi aliwasilisha kwa kamati ya kilimo ya seneti Alhamisi iliyopita zinaonyesha kuwa MEMS Distributors na Kell Chemicals kwa pamoja zilipewa kandarasi ya usambazaji wa mifuko 1550 ya mbolea kote nchini. Ingawa kampuni hizo mbili zilikuwa na zabuni ya pamoja, ni kampuni ya Kell Chemicals peke yake ambayo imefungwa na serikali. Zaidi, MEMS Distributors pia ilikuwa mojawapo ya kampuni zilizopewa kandarasi chini ya mpango wa ruzuku katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2022-2023. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.